za VRC ziko aje? We siri sasa, siri ya mkate ya VRC wacha mchezo. Hiyo mkate si kama mkate ya kawaida. Hiyo mkate ni different. Unaona mahali Holy Spirit yako, mahali maombi iko. Everything is there is very sweet. Hiyo mkate sasa ni tamu. Hata mimi siku hizi hii mkate ingine na kuranga kidogo, lakini hii mkate ni tamu. Na kuona uko na afya kabisa. Sisi ni kukura mzuri, kukura neno. Nini na wewe? Kukura neno. Na umepelekea familia, wamejua mkate, kuhusu. Mkate, wame test. Hiyo mkate, wamesema iko sawa. Iko sawa kabisa. Hiyo mkate uwezi fananisha na mkate ingine. Unajua hiyo mkate imetengenezewa holy place. Holy, mahali iko holy. Mahali maombi ndio kazi. Sasa hiyo kitu uwezi fananisha ya factory. Na nasikia mkitengeneza wa mkate tena mnatengeneza na maombi. Ni ukweli ama sababu umekuwa huko? Lazima you pray first before you work. Sasa before tuanze kukanda hiyo unga ama nini, maombi kwanza. Na tukimaliza kutengeneza mkate, maombi. Nini sasa? Hiyo mkate itakuwa tamu na itakuwa ni dawa ya kufanya healing wale watu wako na shida mbalimbali. So unasema mimi nikiwa mluya kamili ni finyeko mkate wa VRC. Hiyo mkate ukipata mkate kama umefika Friday service VRC. Vinya hiyo mkate. Sababu tunatengeneza hapa. Usiogope kukura. Asante. Asante.